kwenda nyumbani kwake nikajaribu kugonga mlango, lakini hakufungua mlango na najua kabisa yupo ndani. Naomba unisaidie, sijui kwa nini sasa hivi amebadilika kiasi hiki Kanzu. Shem, nisaidie. Au kuna ugomvi? Hatuna ugomvi Shem. Mimi sijai kugombana naye. Labda kwa sababu anajua mimi nampenda na nampenda sana. Kwa hiyo sasa hivi atakutoka mtoki. Sasa hivi atutoki, yani atufanyi chochote. Hata simu nikipiga apokei, nikituma message mara nyingi anakuja labda anajibu ile jioni moja tu kwamba nilikuwa busy basi. Ila shemeji. Ndio. Usikute kazi na mbana. Sasa kama ana kazi mpenzi wangu kwa nini asiniambie? Naomba unisaidie shemu. Nampenda sana Kanzu mpenzi wangu. Na najua yote haya yananikuta kwa sababu ninampenda. Nampenda sana. Naumia sana moyoni. Sawa. Mimi nitamtafuta. Tajibu kanae chini tutaongea. Shem, naomba utakapoenda fanya yote, lakini usije ukamwambia kwamba mimi nimekuambia chochote. Maana najua kabisa jinsi alivyo sasa hivi, anaweza akaja akagombana na mimi. Na mimi sitaki kugombana naye, nampenda sana. Na sitaweza kukuambia. Anaweza pia akakusikiliza. Na anaweza akakueleza kwamba ni nini kinachoendelea kwa sababu naisi atakuwa na mahusiano mengine. Awe niache ndani hizi siku mbili. Mimi nitakutafuta tuongee, nitakuletea majibu mazuri. Shem, naomba usije ukaacha kunisaidia kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na yeye na mimi nampenda sana, ni kiasi kwamba yani naumia, naumia kumkosa Kanzu. Haina shida Shem. Mimi nakusikia. Wewe niache hizi siku mbili afu nitakupa majibu mazuri. Shem, naomba usiniangushe, nampenda sana. Nampenda. Haina shida. Maso, najua hiyo kidogo ni tero. Kwa nini tena? Piga bunge mzinga. Ilikuwaje? Wewe acha tu. Yaani pangekuwa na lami. Pangekuwa na lami. Ngenda kuniangalia hospitali. Mimi sasa. Nicho kutana nacho juzi. Acha tu. Mwana ni? Uwa cheki. Iwa makufa. Najua nini? Siku kuona kama siku mbili. Nikuwa ni milala ndani. Yani mi hapa nilipo na mpango wa chana na biashara. Nikatafuti tu ramani nyingine. Ah. Maso, unajua kiwa una ishu nyingine ya kufanya? Nibodo upampane tu na hizi. Tufanya nini sasa? Nikweli, lakini sasa tunakuelekea. Tujua kujipoteza hili. Ah. Unajua toyo ni biashara nzuri maso. Toyo, unajua ukiendesha kwa usalama. Sawa. Kazingatia afya yako vizuri. Haina tatizo. Sema hata mimi niendesha vibaya sana. Unajua nilikuwa natakiwa ni vee makoti ya kutosha. Tuende sana ka t-shirt tu. Tegemea nini? Alafu bwana. Vipi ile mpenzi wako bupi? Msalama kweli? Chanae. Cha bupi. Chanae. Tatizo na umizibu. Yuzi alikuja. Wapi? Si alikuja paka lipa ni mbani. Haa. Mini kwa niko zongu pali la nafama mbongu. Huyo hapa. Haa. Kujia kwa mbe kitu kimoja. Mwanamke aliziki. Unampa kila kitu. Wapi? Alafu. Maisha kugandana gandana. Ya nini? Kugandana. Kuni kugandana. Afu. Mi kijana bwana. Yule natoka kwake. Mi nakaa kwangu. Kwani tunaishi kama tumeoana? Haipiti lisaa simu, haipiti dakika message, nini? Ah. Anaganda. Anaganda kinyama. Ah, ila. Ni mzuri sana ule, mimi kwa naona mbona kama ana tatizo lolote. Ah. Demu yote na nani? Ale, simu ikieta tu demu. Usubiri. Wewe. Inakuwaje? Freshi. Kijiweni hapa. Ah. Mwanangu leo sijapiga kazi kabisa yani. Muda huu. Ah. Amna noma hapo sio mbali nakuja kwa mguto. Kulesho ya maana wewe kinaniambia. Suru utakosa suru.
Hamna noma nakuja hapo. Adeka hii deka moja tu. Ni jamaa huyo. Ni kichwa ni hicho. Kichwa wapi? Yaani mchizi. Na yeye ndo anakuwa kama mzazi hivi. Yaani akisikia kitu tu simu. Unajua wakati mwingine kwa sababu ukiishi mjini kuna kona wale watu naishi nao kama ndugu, unajua? Wakati mwingine haina budi kusikiliza, unaelewa? Acha nikamsikilize alafu tarudi. Amna. Baadaye. Kwa sasa tunaenda kwa ichekie. Kusuma rafiki wapya. Hata kabisa na mambo ya marafiki. Jamani, kwa sema sisi. Kila siku nakwambia, sitaki upatane na marafiki. Kaa nao mbali kabisa. Mama mzima. Mzima kabisa. Wewe msalimia. Tunaho kumisi. Sasa, nataka ufunge macho. Sikia. Sifungue. Okay. Funga kabisa. Fungua. Wow, jamani. Asante. Thank you. Mwepele. Sana. Nzuri sana. Thank you so much. Sasa. Ujia zita wako nisumbua, mungu wa video call, sili nini? Hapo sasa mungu. Mungu wako. Iwa mungu mtunza. Okay. Menua la nyingi. Ya nukutezo mtiti. Sasa nakukumbusha tena. Tabia marafiki, misi kuni. Sama. Nukulea. Nani ya tera bisana marafiki? Nazo kaenda ni kakusa. Kuna una subiri nini? Sina fikia angu na msubiri wa fikia angu. Nani? Ni wa kiume, anaitua Kanzu. Aaaa, ina wa kiyako. Kwa kuwa mashida. Aya, basi. Aya, wiki mtubi. Aya. Thank you.
bwana Kanzu. Ndio. Sasa. Fresh kabisa. Ah, poa. Ungaji jiwani eh? Eh bwana. Unajua tena. Wazao kutafuna taratibu. Kutafuna wapi? Hadi sikati nipata ajali wewe. Ah. Ah, pole sivyo to wewe. Ah. Ile rafiki yangu jaribu kubadilisha kazi. Majoto hizi vitu vya watu huko. Hapo sisi hatujuaje, yani sisi tunataka tukimbizane tu muda wote. Hebu jaribu kufikiria hicho kitu. Lakini badilisha kazi nitapata kazi gani? Hamna kazi ipo nyingi. Ni wewe tu jiamue. Haya bwana. Sasa kwanza nimekuita kwa dada. Najua ni rafiki yangu, ndugu yangu kabisa. Wewe na mtu una shida gani? Suru. Yaani kabisa nadidiki kuniita. Natoka kijiweni. Kwa ajili ya bupe. Ndugu yangu, kwani kuuliza kuna makosa? Bupe si mwanamke tu. Ndio ni mwanamke, lakini unajua hamko kama mwanzo na nilikuwa ni watu fulani ambao mlipendeza hata kwenye ile mahusiano. Sasa inakuwaje sasa hivi mwenzako analia au anafurahi? Eh? Kuna tatizo gani hapo? Ni wewe wazi, mimi ndugu yako, rafiki yako. Niko na kitu kimoja. Turu. Bado mimi nakuheshimu sana. Ni kweli kabisa. Alafu kitu kingine. Watu wa shujini hapo kama ndugu. Lakini ndugu wetu usiingie mpaka kwa wanawake. Bupe anakaa kwake. Mimi nakaa kwangu. Mwanamke aninyang'ania, anifuatilia kila anachokifanya, kila muda anataka tu yote, ni nini sasa? Na shida tofauti kazi zangu. Mambo gani hayo? Acha si kama mimi sikiza tu. Kama umeniita, kushuza mwanamke. Acha mimi ndio. Kanzu. Kanzu. Kanzu na shida gani? Ah, shemeji. Kwema. Kuliko ni kumekaa mwenyewe tu. Ndio kwa nakuja hapo, kaona natulia kwa hapo. Nakumbuka asubuhi tulikutana. Sikutaka zipite hata siku mbili. Nilimpigia simu, nikamuita akaja. Yule bwana aniheshimu sana. Lakini cha kushangaza nilipomtajia tu jina lako hazikupita hata sekunde mbili akaondoka. Jamani, kwa nini mimi ananitesa hivyo? Sasa shemu unanisaidiaje? Mbona mimi nateseka na nampenda? Au kuna kitu nafahamu kuhusu yeye afu ananificha?
hamna kitu. Au huenda nifumania afu naona nificha. Hapana. Najua mapenzi yana maumivu makubwa sana. Na kila mtu huwa anatamani kubaki kwenye furaha mapenzi. Ila kuna wazo mimi nimelipata. Niambie. Nitawakutanisha naye. Unajua nikiwa nakuja kukusikiliza wewe, nikaenda kumsikiliza na yeye, kila mtu anakuwa anajitetea upande wake. Pia naomba usije ukaonyesha kama kuna mazungumzo yote mimi na yeye kati yetu mimi na yeye kuhusu yeye. Na uenda hapo nikafahamu ukweli. Nitashukuru sana Shemu ukifanya hivyo, kwa sababu Kanzu mimi nampenda sana. Na kama atasaliti, atanisaliti hata mbele yako, basi mimi sijui utanisaidiaje, kwa sababu naumia sana. Naumia na sijui kwa nini ananifanyia haya yote, au kwa sababu mimi nampenda. Shemu, naomba unisaidie. La pole sana. Nashukuru sana shemeji. Mimi najua mapenzi muda mwingine anageuka kuwa maumivu. Na pia usipende kukaa mwenye hivi kila wakati. Najua mapenzi yanaumiza. Na usipende kukaa mwenyewe. Najua namkumbuka, najua nakuumiza, najua nampenda. Asha, meji, labda mimi nikuache. Asha, nashukuru sana. Aya.